Unajua ndio zinaharibu meno. Unapata demo na you should be wife akileta mtoto kama hiyo atamwambia wewe. You never tell the number. Sasa creep. Mtu ananunua creep. 25 at line. Bwana kuambia no. Hii sasa nyama singine inaiva. Anajueni. Kwanza hiyo ndio inaniweka hapa. Bora si wewe unapenda. Kwanza tunakutana na unit huko ARC hotel one day. I wanted to have a meeting with all ladies of university. All ladies. Hiyo nia yako si nzuri. Hapana, ni vile they are getting pregnant kama madogi. I'm not happy with that thing. You are a class rep in your class. Group C. No, group C. Never done to my house. It is notorious. Never done to my house. Billy, please tell him to never done to my own house. I wanted to have a meeting with all ladies in the university. You are eaten. You're not done. What is the agenda of the meeting? Ati? What is the agenda of the meeting? The agenda of the meeting. The thing is, these ladies are getting pregnant vibaya. Unaona? Every minute. Nime not my class, group C. Iko mbaya sana. My ladies. Alafu wanaweka ma CD huko CD kwa lu. I don't know what people are using them for. What? Hiyo kitu imeniuma sana. I value the life of a lady. Mnasikia? I really value it. Ukiona meno, dem ndio huwa wanalalamika tu meno. Meno imetoka, meno sijui nini. Dem, si ati hata boy. Rab, are you getting that? Huh? See them. No! Ini sawa watoto wako. Hawana display. Nani huyo niwaze kwanza ni? Ana ameenda kwa neighbor. Ndio amesikia chakula imeiva. Bira mama. What is it? Eh. Ni video, wacha ni record the two girls. They're very naughty. Enda kata. Usi distort, sasa unajua wangali, unashika tu hivi. Hauna any profession ya hiyo. Make sure. Na yote akia kukula mistagi. Kimbo ujui bwa. Profession nauna? You are a timekeeper. Nimenini na karot. Ah. Bibi. Nimekuja hapa. Niambie hapa acha.
Sing like never before. Acha kuogea. Wewe. Kaisi karaka.
ni ya wageni ama ni? You eat well. You don't say ya wageni. You treat your family the same way better than your wageni. Because these are my children. Don't you think they ought to eat?